Mheshimiwa Rais kwa siku hii ya leo, kwa sababu hii ni siku katika historia. Tumekuwa na bahari kwa muda mrefu, tumekuwa na blue economy kwa muda mrefu, lakini kutokea wewe uingie mamlakani tumeona faida ya bahari yetu. Tunaendelea kuiona faida ya bahari yetu. Leo hii kuna wavuvi, leo hii kuna watu ndani ya pwani hii ambao wameona faida kutokana na serikali hii. Leo hii Mheshimiwa Rais, tunashukuru uko hapa, utaenda kupeana hundi kwa watu wetu wa pwani. Na ujaanza leo, safari zote ambazo umekuja pwani umeweza kupeana hundi kupitia mradi wa blue economy. Umeweza kupeana boats za uvuvi, ule uvuvi ambao ulikuwa ukifanyika miaka yote, sasa hivi unaendelea kuimprove. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu kule Kwale pia umeanzisha ile Shimoni Port, kumaanisha yule mvuvi thamani ya uvuvi ataendelea kuiona. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu zile landing sites ambazo umezianzisha zitaendelea kupatiana thamani kwa yule mvuvi wa pwani na wa Kwale. Mheshimiwa Rais, nakushukuru katika mradi huu wa KEFSED, mradi ambao ulikuwa tayari uko vibaya, lakini ulipoingia mamlakani ukampatia Mheshimiwa Mvuria jukumu la blue economy, aliweza kukaa tena na wafadhili, mradi huu ukachorwa upya ili kufaidisha yule mwananchi wa chini. Tunakubali kweli hii ni bottom up. Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu yule mvuvi ambaye amekaa pale, yule mwanabahari ambaye yuko hapa ni yule mwananchi wa chini, na ameendelea kufaidika na haya. Na si wale wa baharini pekee, mradi huu pia umeweza kupeana mbuzi kwa wale ambao wanaishi maeneo ambayo si ya bahari. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka tu niseme kwa ufupi, tunakushukuru na tunakushukuru tena kama wapwani. Nikiwa gavana wa jimbo la Kwale, mimi nakushukuru kwa kumteua tena Mheshimiwa Mvuria kuwa waziri wa biashara. Na nakushukuru tena pia kwa kumchagua ndugu yetu Mheshimiwa Hassan Joho kuwa waziri tena. Lakini vile vile pia Mheshimiwa Rais, tuna soldier wetu, mimi nikiwa mama na muadimaya sana dadangu Aisha Jumwa. Mheshimiwa Rais, mimi naomba, najua una reward. Najua una reward soldier wako. Mheshimiwa, usimuache nyuma dada yetu, shangazi wa taifa. Asanteni sana, Mungu atubariki sote. Mtafanya hivi. Your Excellency, kabla sijamwalika gavana wa Tana River, ningeomba kwa unyenyekevu, hapa tuko na viongozi wa bunge, lakini ningeomba seneta wetu aweze kuja na aweze kuwa recognize. And in the same spirit, nataka pia ku recognize speaker wa county ya Mombasa, nimemwona yuko hapa, na ma MCA wengi ambao kwamba wako hapa, sio Mombasa hoye. Karibu sana seneta, uweze kuwatambua wale wabunge ambao kwamba wamefika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtukufu Mheshimiwa Rais, tuko hapa. Kwanza ningependa kukaribisha katika kaunti ya Mombasa. Pili, ningependa kutambua uwepo wa viongozi wafuatao: Mheshimiwa Rashid Juma Bezimba, mbunge wa Kisauni; Mheshimiwa Mohamed Machele, mbunge wa Mvita; Mheshimiwa Omar Mwinyi Simba, mbunge wa Changamwe; Mheshimiwa Mama Zamzam Timba Mohamed, women rep wa Mombasa; Mheshimiwa Ali Wario, mbunge wa Garseni; Mheshimiwa Tungule, mbunge wa Ganze; Mheshimiwa Miraji, seneta mteule maalumu; na vile vile seneta Chimera, seneta maalumu; na vile vile mwisho ni mbunge wa mataifa saba ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Hassan Omar Hassan. Mheshimiwa, sasa
ikifika tarehe 9 itakuwa ni miaka miwili kutoka tuchaguliwe. Na kawaida ya meneja mzuri wa timu lazima angalie ni vipi ataweza kuboresha timu yake. Na mimi nimeona juzi umeweza kununua wachezaji wanne kutoka kwetu, wakiongozwa na Hassan Alijo kutoka hapa, vile vile na wale wengine watatu ambao tuko nao. Kwa hivyo sisi tunasema tunaunga mkono uteuzi wako wa mawaziri hawa. Na vile vile tutafanya kazi na wewe kuonesha kwamba hii nchi yetu inakuwa na amani na tunapata maendeleo ambayo tunastahili kupata. Asante Mheshimiwa Rais. Haya, nataka kuchukua fursa kabla na mimi sijaweza kukohoa na kutoa kohozi langu, niweze kumwalika gavana wa Tana River, tuko naye hapa, naye aweze kuzungumza. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Tana River hoye! Pwani hoye! Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuchukua fursa hii pia kukushukuru sana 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 kwa sababu ya juhudi ambazo umeweka tokea uingie mamlakani kuachilia pesa za kutosha kwa mipango tofauti tofauti ya kusaidia wavuvi wetu, wakulima wetu, wafugaji wetu na vikundi vingi katika sectors za blue economy. Sisi kule Tana tulikuwa hatupo. Tulikuwa tumebaki nyuma sana. Lakini tokea mpango huu uanze tumeweza kujipanga na hivi tuna wengi ambao wanaendelea kufaidika katika mpango huu. Tuko hapa pia kushiriki katika kupokea awamu hii ya mgao huo wa pesa ili ikatusukume, ikatupige jeki na sisi tuungane na wengine kuchangia uchumi wa Kenya. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru sana kwa sababu umekuwa msikivu sana. Umewasikiza wananchi wa Kenya vizuri kwa umakini. Ukajaribu kuyaelewa malengo yao na hatimaye ukafanya uamuzi wa kuweza kuunda serikali ya umoja wa taifa wa la Kenya. Na hapo ukamtemua ndugu yangu Mvurya tena kwa mara ya pili aweze kurudi tena katika serikali yako. Na mimi Mvurya kabisa nimepiga, nimeunga mkono kwa sababu Mvurya amefanya kazi nzuri. Alifanya hakufanya. Mvurya alifanya kazi nzuri. Kumregesha kwako pwani nzima imefurahia. Lakini zaidi sana pia kwa kumchukua Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho ni mchapakazi na mahali umemweka ninajua ya kwamba anaenda kufanya kazi na wewe. Na sisi tutakuunga mkono zaidi hata katika juhudi zako za mazungumzo ili kufanya Kenya hii iwe kitu kimoja. Juhudi hizo tutaziunga mkono, tutatembea na wewe mpaka tuhakikishe Kenya imeungana. Katika huo mpango wa jichopevu la wheelbarrow, wakati unampea Abdulswamad na Joho, pia sisi tutaungana hapo tupate kila mtu moja moja. Asanteni, Mungu awabariki. Aya, sasa Mombasa imebarikiwa, tuko na pia gavana wa Lamu aje na yeye pia aweze kuzungumza. Gavana, karibu sana. Mombasa hoi.
Pwani hoye. Mheshimiwa Rais, kwanza kama wa Pwani tunataka kukushukuru kwa kumchagua tena bwana Mheshimiwa Salim Mvurya. Vile vile tunakushukuru kwa kumchagua Ali Hassan Joho kama waziri. Lakini Mheshimiwa na mama Aisha usimsahau. Vile vile leo tuko hapa kulaunchi project ya Kemsfed, na sisi kule Lamu nikitaja tu kwa ufupi, kuna BMU 42 kule Lamu, na vile vile ziko affiliated na a number of groups over 1,800, na ambao wana common interest involved in fisheries na mambo mengine. Pia under sub component 2.1 ya Kemsfed, over 1,421 households kule Lamu wame benefit to the tune of milioni 131. Kwa hivyo huu ni mpangilio mzuri, na tunashukuru serikali yako, na tunajua na hii fujo mheshimiwa, hii mambo itaisha tu, na tunakushukuru kwa msimamo uliochukua. Leo ni siku yako, wananchi wanahamwa kukusikiliza, na nafurahia kuona magavana karibu wote wa Pwani tuko hapa kujumuika na wewe pamoja na viongozi wa bunge, maseneta. Hii ni kuonyesha kuwa Pwani iko nyuma yako na tutasimama na wewe. Kwa hivyo sitaki kuchukua nafasi hii kusema mengi zaidi, lakini tu kupongeza hii project ya Kemsfed, na tunaomba inamalizika 2025 tuwe na mwongozo zaidi, iwe na second phase yake ikimalizika hii. Kwa hayo mengi, ninawashukuru pia wananchi wa Mombasa waliojitokeza kwa wingi jana kukulaki, na niwapongeze Mheshimiwa Salim Mvurya na Mheshimiwa Ali Hassan Joho kwa uteuzi wao. Asanteni sana na Mungu atubariki. Aya Mombasa hoye. Tunyoshe mikono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Your Excellency, mimi aya huyo ataitwa, tumsikie wasiwasi. Sarai sio? Aya. Your Excellency, mimi kwanza kwa sababu ya wakati nitakuwa mfupi wa maneno. Your Excellency, mimi ni mmoja. Abdul Swamad Sharif Nasir nilioshika mikrofoni na nakika kupinga kikweli kweli. Hamna mtu aliyeweza kusimama na kusema Ruto hafai kama mimi. Na hata wewe ulinipangia mbaya sana. Hata jana uliniambia vile ulivyokuwa umenipangia, lakini ya Mungu ni ya Mungu. Mwenyezi Mungu akatujalia mimi nikawa gavana wa jimbo la Mombasa. Mungu akakujalia na wewe ukawa rais wa Kenya. Tukafanya mpangilio, tukakutana. Siku ya kwanza mimi na wewe kukutana ilikuwa wakati wewe ni president elect na mimi ni governor elect. Tukapeana mikono, tukakubaliana ya kwa licha ya tofauti za manifesto zetu na ideology zetu, tuangalie njia na hikma ni vipi tutaweza kulipeleka ili gurudumu pamoja mbele. Yake katika mifano ambao tumeweza kuyafanya, mimi nataka kutaja hili la blue economy peke yake.
Leo kuna vikundi katika Mombasa wameweza kufaidi mamilioni ya fedha. Kuna vikundi ambao wameweza kupata maboti. Kadongo fish landing site ikawa pia tumeweza kufanya mpango inajengwa. Yasingewezekana ikiwa hakuna uwiano mwema na kuelewana baina ya serikali zote mbili, serikali ya kaunti ya Mombasa na serikali kuu. Tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa, na wala tofauti zetu za kisiasa sioni zikiisha leo, lakini tusiwe na tofauti za watu. Tuweni na tofauti ya mwelekeo, lakini tusiwe na tofauti ya pale ambapo kwamba tunaelekea. Hii leo umemchagua ndugu Hassan Ali Joho. Mimi nina imani ya kwa wengi hapa ni wenye kukubali ya kwa Hassan Ali Joho is fit for this docket. Kama mzaliwa Mombasa na kama yule ambaye alikuwa ni gavana wa Mbeleni, anajua katika matatizo yaliyoko katika sekta ya blue economy. Tunataka kufanya mpangilio fish landing sites zetu ziwe zenye kufunguliwa, wavuvi wawe na access katika bahari. Wale ambao kwamba ni mabepari waloweza kuiba ardhi, tuambie wakae kando watu wetu waweze kusaidika. Your Excellency, katika mambo ya blue economy na boti pia ziweze kuongezwa, nimemsikia, asante. Your Excellency, katika mambo ambayo kwamba tunayafanya sasa hivi, na mimi nataka kuelezea why it is important constitutionally, legally and morally for two governments to be able to work together. Leo tumemaliza mpangilio. For the first time in the history of Kenya, kaunti ya Mombasa inakusanya takataka za meli. Hii kaunti ya Mombasa nikimaliza, Mungu akinijalia, mwaka 2030 na iwacha ya kuwa kuna watu wanaendelea kupata mapato kutoka kaunti, kutoka KPA. Hii kaunti ya Mombasa sahii tunazungumza lugha ambayo kwamba kuangalia njia kuautomate, kuweza kufanya mambo yawe wazi, zile lori zinazoingia katika port, charges zetu ziweze kuwa collected by KPA. Na tumefika mbali, Your Excellency, tutakualika uje uzindue. Your Excellency, mimi nataka kuambia waungwana walioko hapa, kuna dongo kundu ambao kwamba inaendelea kufanya. Conversations are ongoing. Jinsi ambayo kwamba kaunti ya Mombasa na Kwale ambayo kwamba pia iko pale, tuweze kubebana pamoja. How can the people of Mombasa benefit from Dongo Kundu? Vijana wetu hawa watapata kazi vipi kutoka kwa Dongo Kundu? Vijana wetu hawa wataweza kufaidi vipi? Si kwa sababu ya leo, leo na kesho pia vile vile. Your Excellency, hakuna atakayeweza kukataa yale ambayo kwamba yameweza kuendelea katika Kenya. Tukianyamazia kimya, tutakuwa ni ambao tunaishi ina vacuum, tunaishi kama ambaye hakuna hewa. A leader, a true leader is defined not by time of difficulty, but a true leader is defined by how they come up with solutions to those difficulties. Kiongozi hathamaniwi kwa sababu alipata mtikiso. Kiongozi uthamaniwa jinsi aliweza kupata suluhisho katika yale matatizo. Vijana hawa, Your Excellency, wamezungumza mengi. Amongst them is transparency.
Watu wanataka uwazi. Vijana wamezungumza habari ya economic empowerment. There is a shrinking job market. Kazi hakuna. Na ndio sababu ya kuwa ni lazima tuweze kufanya yale tunaofanya ili vijana wetu waweze kupatiwa ajira. Hawa vijana wote waliokuwa hapa, Your Excellency, wangapi ambao kwamba wako katika program ya Mombasa yangu, muonyoshe mikono. Ah, Your Excellency, county ya Mombasa imewaajiri hawa vijana. Not kuwa sisi ni matajiri, lakini kwa sababu tunahitaji vijana wetu waweze kupata matumaini bora. Vijana, mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana kuwa tunataka makazi? Tunataka fedha ziweze kutuendeleza na maisha yetu. Your Excellency, mimi nimekusikia na nimemsikia party leader wangu Raila Amolo Odinga akilizungumza hili. Ni lazima wale waloweza kuumia katika msukamano wa maandamano wawe compensated. Wale waloweza kuuliwa na kuumizwa katika maandamano wawe compensated. Ni lazima, Your Excellency, wale polisi walofanya wao ni kichwa kigumu wakawanyima haki za watu wachukuliwa hatua zile ambazo kwamba zinahitajika. As we speak, development cannot move without movement of politics. Hawa watu wote, Your Excellency, tunaomba zile kesi za wale walikuwa wameshikwa kiolela olela kwa sababu wanaandamana. Be true to your word, and I know that you will do it. Drop those cases za wale ambao kwamba walioko pale. Your Excellency, mimi nikimalizia. Nikimalizia, Your Excellency, nilimsikia Moha hapa akisema ya kwa kesho kutwa anaenda kununua wilbaro. Na mimi namwambia badala yake kununua wilbaro, mimi kama Abdulswamad Sharif Nasir ni mwana wa ODM. Na mimi nitakununulia machungwa uweze kupata vitamini, uweze kusukuma wilbaro yako. Asanteni sana na mubarikiwe. Samoe Ruto, daktari, karibu sana. Aya, asanteni sana, tafadhali tunaweza keti chini. Viongozi wote wenzangu, ndugu wananchi wa Mombasa na pwani, hamjambo. Pwani hoye, Mombasa hoye. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo, watu wa Mombasa na pwani. Basi, kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi ya kufika hapa pwani kwa mara nyingine tena katika shughuli muhimu ya mambo ya uchumi samawati katika pwani na sehemu zile zingine zote za taifa letu la Kenya. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni deni. Na dawa ya deni? Na dawa ya deni? Niliwaahidi ya kwamba nitarudi hapa kwa mambo haya ya uchumi samawati. Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu hiyo. Niwaambie hivi, tuko na miradi tano ambayo inaendelea katika mpango huu. Ya kwanza, niliwaeleza ya kwamba hii mradi na hii mpango ya serikali pale nyuma ilikuwa imepangiwa mambo mengi ambayo hayakuwa na manufaa na wananchi. Ilikuwa imepangiwa kujenga maofisi, ilikuwa imepangiwa pesa zitumike kwa mikutano, ilikuwa imepangiwa pesa zitumike kwa masemina. Lakini wakati mimi nilichukua usukani, nikasema pesa ya kujenga maofisi, pesa ya kununua magari, pesa ya kuweka mikutano katika semina ama katika mahoteli,
hiyo pesa tubadilishe, tupeleke kwa mpesa kwa mwananchi. Na ndio sababu hiyo leo, mimi nimefika hapa na niko na hundi ya shilingi bilioni 1,700,000,000. Hiyo pesa bilioni 1,700,000,000 itaenda kwa vikundi 612 ambazo ni za counties 5 ya hapa pwani. Mimi nataka niwaeleze hawa ndugu ya kwamba pesa hizi tunataka sifikie wale wananchi 1,019,000 ambao wanafaa kufaidika na mpango huu, waweze kuinua hali yao ya kimaisha, waweze kuhakikisha kwamba wanabadilisha mapato yao katika sehemu mbalimbali. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, na nikiondoka hapa pia hawa magavana wetu, kila mmoja wetu ataenda na hundi ya kaunti yake, waende wapange na watu wa zile kaunti vile mambo yao itasonga mbele. Hapa vile vile nimefika ili niwatangazie tayari tumepatiana fish landing sites 5 hapa pwani ambazo tutajenga kwa gharama ya bilioni 1,200,000,000. 1.2 billion shillings is going to be spent on fish landing sites in 5 counties in Coast Province. Tunajenga fish landing site pale Mwaepe, pale Ukunda. Hapa Kidongo, hapa Mombasa, tunajenga fish landing site ya shilingi milioni 250 ambayo itafaidi wavuvi wa hapa Mombasa. Kilifi vile vile tunajenga, Mkowe Kipini tunajenga, na vile vile Mkowe kule Lamu. Huyo ndugu yangu gavana wa Lamu anaelewa, nilikuwa kule na nikawaeleza nitafanya hivyo. Leo we have handed over the fish landing sites, and in the next 8 months we will come back, tutarudi hapa kuzianzisha hizo fish landing sites, ndio wavuvi wetu wazitumie katika kuendesha biashara zao na kutusaidia vile mama Masi alivyosema, na yule kijana aliongea hapa David, ya kwamba biashara zao zitapanuka pale watapata samaki ambayo wamewekwa katika barafu, wamefanywa bulking, na wanaweza kufikisha sokoni ikiwa katika hali ambayo inaweza kununuliwa. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tunajenga soko 3 fish markets. Moja tunajenga pale Likoni, ingine tunajenga Malindi, na ingine tunajenga Kibuyuni kule Kwale. Hizo fish landing sites tumeweka pesa ya serikali ili tuweze kutumia fish marketing infrastructure ambayo itasaidia wananchi na wavuvi, na pia tuweze kuwa na chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Hatua yetu ya tatu ni kuhakikisha kwamba tunajenga ile inaitwa National Mariculture Resource and Training Center. Pale Shimoni tumeweka shilingi bilioni 1,400,000,000 kujenga mahali pa kufundisha wale watatusaidia katika sekta hii, katika uvuvi, katika uchumi za mawati, tuhakikishe kwamba tuko na vijana wenye elimu, wenye ujuzi, wenye training ambao watatusaidia katika sekta hii, kwa sababu mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba the blue economy enhances our incomes as a republic from 20 billion shillings to 120 billion every year. That is our commitment, and we need the men and women with relevant training, skills and competences to make sure that we unlock the huge potential that we have in the blue economy sector for the Republic of Kenya. Nyinyi mnaelewa vile vile tumetoa boat 123. Lakini leo hapa mimi nataka niwatangazie tena, kwa sababu hizo boats zilikuwa zile ndogo, sasa tutanunua boats zingine 25 ya deep sea fishing, ile inaweza kwenda
siku moja iishi kule baharini, watuletea samaki ya kutosha. Tutagawana hizo boti 25, na nimeambia wizara ya kwamba hizo boti zinunuliwe ndani ya miezi 4. Nifike hapa tena niweze kuzipatiana, ili na tumeweka pesa milioni 600 wa kuendesha hiyo kazi na kununua hizo boti, ili tuhakikishe ya kwamba zinapatikana na vijana wetu wanazitumia kuhakikisha kwamba tunavua samaki, tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Vile vile ningependa kutangaza nikiwa hapa ya kwamba for the first time in the history of Kenya, kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu la Kenya, tumepatiana leseni kwa vessel, the first deep sea industrial vessel. We have licensed as the Republic of Kenya to do deep sea industrial fishing, ambayo itatuletea tan 10,000 kila mwaka, yenye faida ya shilingi bilioni 4 kila mwaka. The first deep sea industrial vessel we have licensed, na tayari inapeperusha bendera ya Kenya kule katika bahari. Nimeambia wizara, na mimi nashukuru Salim Vuria kwa ile kazi amefanya, na sasa ata handover kwa ndugu yake Hassan Ali Joho aweze kuendesha hiyo kazi. Nimewaeleza ya kwamba hiyo kazi sasa, hiyo industrial vessel moja, ndani ya miaka 3, mimi nataka tuwe na industrial vessels 12, kati ya 12 na 15, ndio tuhakikishe ya kwamba uchumi samawati, hasa mambo ya harvesting of tuna and harvesting of other industrial fish products that are going to be processed in Kenya, tuweze kuwa na wale watakaofanya kazi katika hizo vessels, tuweze kuwa na wale watakaofanya kazi katika the processing sector of those vessels, including here in Liwatoni, ili tuweze kubadilisha uchumi wa pwani na tuweze kubadilisha uchumi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nimefika hapa leo katika shughuli hii ya muhimu ya kuunganisha wananchi mashinani na mpango huu ambayo itaweka mapato katika mifugo yao, tuwe na infrastructure ya fishing, fish markets, fish landing sites, fish boats, industrial fishing infrastructure, ndio tuhakikisha kwamba hiyo mambo inasonga mbele. Watu wa Mombasa tunaelewana jameni? Wapwani tuendelee ama tuendelee? Munasema tuwe na mpango awamu ya pili ya hii mpango? Tuwe na awamu ya pili? Wale wanasema tuwe na awamu ya pili nione kwa mkono. Very good. Sasa hiyo awamu ya pili nitakuja nipange na rafiki yangu Ali Hassan Joho, akitakati atachukua wadhifa wa waziri wa mambo ya uchumi samawati na maritime, pamoja na mambo yale mengine yote. Mimi nataka niwaulize watu wa Mombasa, kwa sababu leo nimefika hapa katika shughuli hii ya muhimu ya mambo ya maendeleo ya pwani, lakini ndani mle pia tuko na mambo ambayo ya kuunganisha watu wote wa Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi, tunaelewana jameni? Nataka niwaulize wa Kenya, niwaulize viongozi wa Kenya, sasa ni wakati mwafaka wa kuungana, kufanya kazi pamoja, kuwaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha wa Kenya, nikasema wa Kenya wote waungane ndani ya serikali ya taifa letu la Kenya, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuweze kupanga vile ajira tutapata kwa hawa vijana, vile tutapanua biashara, tuile tutaendesha kilimo na uvuvi, tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Na wauliza nyinyi watu wa Mombasa na pwani, munakubaliana na mimi tuunde serikali ya kuunganisha wa Kenya wote? Hebu nione wala wanasema tunakubali, tunakubali, tunakubali. Ni sawa hiyo? Mumempatia ruhusa Ali Hassan Joho afanye kazi na mimi kama waziri wa taifa letu la Kenya?
Mumenipatia Salim Mvurya asimamie mambo ya biashara na investment katika taifa letu la Kenya. Hawa wangwana wawili kutoka Pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho atakuja kufanya hivyo hivyo. Pia sasa nimempatia huyu Salim Mvurya majukumu ya kusimamia mambo ya biashara, mambo ya industrialization ama viwanda, na mambo ya investment katika taifa letu la Kenya. Kazi yake muhimu ni kuhakikisha kwamba Dongo Kundu inafanya kazi na ajira zinapatikana katika Dongo Kundu Special Economic Zone, vile nilivyosema wakati tulikuwa katika mambo ya campaign. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Mombasa, tumekubaliana jameni? Unasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Tuunganishe Kenya? Hebu niole wanasema tunaunganisha Kenya sisi wote. Sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie vile vile, tumekubaliana ya kwamba mambo ya ufisadi tutakabiliana nayo hapa kwa hapa. Mimi nimetangaza juzi ya kwamba mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6, wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months, so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. Nyinyi mnataka wezi waendelee kuangaika hapa na waibia serikali ya Kenya? Situwapeleke kotini na tuweke muda mfupi tuweze kuwashughulikia? Ama mnasemaje watu wa Mombasa? Tunakubaliana? Very good. Vile vile, mimi nimesema ya kwamba tutaungana pamoja tuweze pia kuhakikisha kwamba pesa ya Kenya inatumiwa kwa njia na taratibu ya sawasawa. Ile pesa watu wachache wanajilipa, hata kama ni kwa mambo ya tax exemption, vile vile tumekubaliana ya kwamba we are going to take on the challenge of tax expenditure so that we can minimize the money and the resources we are spending on tax issues so that we can save money for development of our nation, pay our debts, and turbocharge our development as a country. Tumekubaliana jameni watu wa Mombasa? Kabisa. Mimi nataka niwaambie vile vile, mambo ya kupanga ajira, tutaketi chini, tupange pamoja, tuhakikisha kwamba ajira inapatikana kwa vijana wetu. Program yetu ya housing iko pale. Program ya digital jobs iko pale. Program ya markets iko pale. Program ya kazi ile itahakikisha kwamba vijana pale mashinani wanapata ajira. Tunapanga pamoja tuhakikisha kwamba ajira inapatikana, Wakenya wanasonga mbele. Tumekubaliana Mombasa? Basi, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha Mombasa. Mimi nauliza hawa viongozi, sasa ni nafasi yetu ya kuungana, tushirikiane. Nashukuru governors kwa ile kazi wanafanya pamoja na sisi, tuweze kuungana, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Sasa tuweze kupatiana zile hundi za hapa. Asante sana, God bless you. Asante, tupigie rais makofi tafadhali. Na sasa tungeenda kupeana zile cheki moja kwa moja, na tutaanza na Mombasa County. Watu wa Mombasa wale wanapewa cheki tafadhali waje pamoja na certificates for Mombasa. So tutamwalika gavana aje ili amsaidie rais kuwapokeza zile cheki. So if we can have the check for Mombasa, followed by the check for Kilifi. If we can have the check for Kilifi, na wale ambao wana represent Kilifi wasimame hapo upande.
going to receive the check next. Pia na wale wa certificates. Kwale. Kwale waje tafadhali. Kwale County is next. Wale ambao tumepigwa picha tafadhali naona but tuweze kutoka ili Kwale waingie pale. Kwale wapokee cheti yao. Alafu Lamu wajitokeze. Lamu waje. Lamu waingie. Alafu Tana River pia wajitokeze. Tana River, wale ambao wanasimamia watu wa Tana River waje wasimame upande tafadhali. Pia nitawaomba magavana wote wa Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu wakaribie, kwa sababu kuna cheki moja ambaye inasimamia kaunti zote. Kwanza Lamu, alafu Tana River. Lamu o Tana River. Aya, na cheki moja ambaye itasimamia kaunti zote. So all the governors, Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu, waje wapokee hii cheki. Your Excellency, there is also a fishing certificate that will be given to Jane Jerry. So Jane Jerry, tafadhali kama unaweza karibia. A fishing certificate. Certificate ya Jane Jerry, apewe certificate pale. Fishing certificate. Then we finalize with the certificates za coxswain. So let's have Faudi Ahmed Bunu. Faudi Ahmed Bunu apewe certificate as a coxswain, followed by Shalo Issa. Shalo Issa. Shalo Issa, followed by Abdul Yusuf. Yeah, Abdul Yusuf. Na ya mwisho, Omari Ali Muhidini. Your Excellency, that brings us to the end of this session. Na kwa sasa, tutamruhusu rais aweze kuondoka ili aendele na hafla zingine. Asante sana mheshimiwa rais. Kwa sasa tumefika ukingoni wa sherehe hii. Asante.